Naongea na wewe, huku umetoka wapi? Jamani dada, hivi wazi kuongea kwa ustaarabu jamani. Unataka kuongea kwa pampa wewe mpaka majirani wote akusikie. Unampa faida nani jamani dada? Unanipoa unanitafuta lawama funga sisi. Nimetoka shuleni kwenu haupo. Wanafunzi wenzako wote wameruhusiwa wameenda majumbani kwao. Ila wewe mtoto usokuwa unajua kama una mzazi mpaka sasa hivi na unatokea uchochoroni. Nataka nijue huku uchochoroni umetoka kwa nani? Dadi yao napenda tantalila. Nimetoka shule. Yaani jamani sio kila shetani ana mapembe kichwani. Wengine wamesuka mwanandani, wengine wamesuka vitunguu saumu, wengine wamebana. Aenda dango kama shetani. Nimetoka shule. Bas kama mimi sijatoka shule, muulize mwalimu mpwembweto. Ni kama shetani eh? Asa wewe nitakuja kukata miguu yako hiyo, niipike supu na hivyo vidole serikali nione mimi ninalo mbaya. Ongoza nyumbani. Nitakuletea ushetani wangu hapo utaniona mimi mbaya. Ondoka nyumbani haraka. Naomba uondoke nyumbani. Basi leo ukiongea ngea kwa ustaarabu sio kwa pwanko wewe tantalia mpaka majirani watakusikie. Ah, mimi sijapenta. Wewe uko wapi sasa? Si ndo nyumbani? Nyumbani kwenu huko. Umepasahau. Shemeji. Mimi ni magere magere. Haya, shemeji yako kwa nani? Kwa fiskali hapa kwa sisi. Maana shemeji sijawahi kudate na wanawake kama kwa sisi. Maana mdogo wako funga sisi kanimba mautamu kanimba maufundi ambao usije wewe koma wewe fundi huyo fundi chereani wewe koma chika adabu yako funga sisi kaanza wanaume lini wewe funga sisi umeanza wanaume mimi ndi simjui aka alafu wewe sipe mimi simjui dada sijapenta wewe unajua mimi sikiliza nikwambie kijana mimi mwanafunzi utafunzi hivi ninavyokuambia mwanafunzi miaka hii miaka 30 alafu tena miaka 30 hiyo kabla hujafika jela mimi mwenyewe nitakusulubu maana mdogo wangu mimi ninavomlea. Namjua ana mdomo ana tabia mbaya lakini tabia za wanaume. Nisikilize shemeji. Nisikilize kwanza shemeji. Mimi nataka nioe. Sitaki kuchezea. Unaelewa? Nataka nioe kabisa. Mimi nataka niwe wa ubani wangu, wa pembeni yangu. Kwani nyinyi mmezaliwa ngapi? Utamwandisi mgomba ataka malezi. Naweza kuhudumia. Una maokoto? Hilo jibu. Hilo jibu tena. Kwa hiyo ni unajua atakuja nikuumize funga sese miaka mimi nasimjui mimi simjui huyu jamani unavomwambia na maokoto mimi simjui mimi kupendana sio shida zangu nisikilize mimi nina roho mbaya kuliko unavodhani yani katika watu uliokutana nao na roho mbaya oya mimi nina roho mbaya paka nina roho mbaya tena hata ukitaka kucheza na mimi naomba mguse mdogo wangu haya na wewe ongoza nyumbani twende tena usome ushike adabu yako wewe mimi ndio nakuoa sita kumjizea maneno tu hayatoshi ungekuwa na vichipsi huko vinyi nyama nyama za kuchoma dadangu analainika dada ngoja nikupe mchapo unajua mimi mdogo wako hii mashine kubwa inasaga na kukoboa mjini hapa sitakuja kushangaa shangadi duniani hapa sitakuja kushangaa shangaa dunia unajua yule tulokutana na njiani yule na nyangu midume wangu kwa nini unaita nyangu midume anihudumii anipe maokoto ila sasa kuna huyo mwalimu mkuu huyo ndo ananipa jeuri hapa mjini ananiita gachio mawake huyo mwalimu mkuu anatembea naye huyo basi ninakwambia ananuliaga chips kuku soda bardi na chambako nakwambia yani ile raha dadangu nakwambia raha tu uchungu msibani wewe hivi una akili kweli kwa hiyo yule mwanaume tulokutana naye pale ni bwana wako haya na huyo mwalimu mkuu wenu namjua mimi mkubwa na miaka 45 wewe yule mwalimu mkuu unamweza wewe dada mimi mtoto wa 2000 mimi mtoto wa 2000 mimi mtoto wa mwendo kasi yani mimi nipo kasi kama train ya SGR basi dada subiri basi kwanza nimalizie unayumba dada kitutu sasa basi ninavyokuambia mwalimu mkuu huyo ananitumaga nyumbani kwake naendaga nyumbani kwake basi pale nyumbani kwake kuna ameoa mimi namwita mke mwenza basi nikienda pale mke mwenza namnyali nampandisha we kwanza niwezi kwa lolote mchovu tu mpumzi kisoda funga sisi mdogo wangu kwa hiyo nilichokuwa nakisikia kumbe ni kweli yani kwa Mungu sitaki kuamini yani sitaki kuamini mdogo wangu sasa dada hakuna cha sasa sikiliza wewe naomba ukachukue hela mtume dukani kwa dada yani dada tazoro kwa hapo tu ndo unapoharibu gi unayumba dada ngoja nikupe michapo nikupe habari za mjini nikupe trend za town dada yangu mwenyewe jamani dada mimi mazoro kupigana kama ng'ombe sitaki bana nishakwambia jamani za kujinganyika kuniongelea mimi ah sijapenda mimi ninavosikia uchungu eh yani mimi nahangaika na kusomesha nahangaika wewe ule kumbe unanifanyia vitu vya ajabu wewe sasa wewe unajisikia uchungu au una mimba una ujauzito kama unajisikia uchungu basi jifungue ngoja nichukue mtume.
Ugali hapa akasemaje wewe umemwagiza? Mimi? Eh. Nimemtuma punga sese. Makubwa. Haya ameondoka saa ngapi? Muda maana mimi nimetoka kula ugali nikasema ngoja nipumzike. Muda akaondoka. Katika mashoga zake wote na punga sese. Naamini wewe ndio shoga yake mpenzi. Wewe ndio shoga yake pendwa. Nataka uniambie. Nasikia anajihusisha na mambo ya mahusiano ya kimapenzi. Nataka wewe unidhibitishie. Wewe ndio shoga yake. Kuna mtu yoyote ambaye unamuona yuko naye kimahusiano au umesikia? Yaani Nuru shoga uwezi. Alafu nasikiaga wewe ni Yuda. Yuda mkubwa wewe. Sasa nakutaka ujitie kilanga ushuzi, ujitie kilanga kuyati. Yaani usubutu kumwambia dada yangu. Alafu nyinyi hapo nyinyi tunaitanaga ma BFF nyinyi mnakuwaga wanafiki kama nini mbwambwa nyinyi. Sasa mimi mwenzako mimi ndio ukiogope mimi sina. Kama wako wewe. Eti dada mimi naongea nini? Takimi. Mpaka hapo nimeshapata jibu. Mpaka hapo nimeshapata jibu punga sese. Umeanza wanaume na unavyoonekana hauna mwanaume mmoja. Nataka uniambie umetoka wapi? Nimekuachia kazi ya kuosha vyombo, hujaosha vyombo ulienda wapi? Dada, wewe uliniagiza. Wewe ulinituma jamani. Unaniuliza nilienda hapa kati ulinituma. Kwa nini ningefanya kazi zote hizi jamani? Mimi hapa nipo kwa waindi. Nikamwachia Nuru anisaidie kazi ya kuosha vyombo. Nilichokutuma umeshaleta kimo ndani muda mrefu. Nilichokutuma ushaleta umetoka uenda wapi tena? Sipendi kusema naogopa lawama walimwengu na wajua. Japo yatauma mambo ya wanadamu bora kuwapotezea. Bora kuwapotezea tu. Mpotezea nani? Naongea na wewe umpotezee nani? Nisikilize, unakula kwangu, unalala kwangu, unavaa nguo na kununulia mimi. Ziwa ulilonyonya wewe na mimi ndo nimenyonya hilo hilo. Sasa unavoninunia humu ndani, hauongei na mimi, ukiamka unisalimi. Kisa nakusema tabia zako mbaya, umekuwa eh? Sasa dada, nisiimbe tarabu, nisijipe burudani kwenye moyo wangu, nisikoshe moyo wangu. Mimi najiimbia mwenyewe. Sasa sikie, tunataka kukosha moyo kuimba tarabu. Katafute dalali, ukapange chumba, uishi maisha yako, ndo ukae unanuna, ukae ufanyi kazi, ukae unakaa bila adabu, utaki kuambiwa na mtu yoyote, uishi maisha ya peke yako. Lakini sio unakaa nyumbani kwangu mimi, unaleta sheria zako. Wewe. Kiukweli mimi mwenyewe yani nitashukuru nikishapata chumba changu nikaishi mwenye maisha yangu. Humu ndani manyanyaso, humu ndani mateso, humu ndani misuguano kila siku, humu ndani masimango jamani. Mimi mwenyewe yani bora hata nitaongea tena na mwalimu wangu, mwalimu mkuu ananitaga chioma, anifanyie jambo, anipangie ta chumba. Alafu bwana dada bora afike Jumatatu tu mimi bora niende shule. Hapa nyumbani makelele nishachoka. Jumatatu kuna kikao, wazazi wanahitajika shule. Uende shule. Mimi bora niende shule, mimi ndani nyumbani pa mateso tu. Hicho kikao cha kitu gani? Mimi sijui, walimu wanasema wazazi waje kuna kikao. Sio walimu wanasema wazazi waje. Wanaitwa wazazi wenye watoto wenye tabia mbaya kama wewe. Unafikiri ndio wazazi wote wanaitwa tu kama ovyo ovyo? Kuna watoto wamelelewa na wazazi wao wakiambiwa kitu mara moja wanasikia, sio wewe. Na hicho kikao lazima nije. Kwa sababu nataka nimjue huyo mwalimu wako anayekuita wewe Chioma. Wewe si Chioma? Sasa namtaka nimuone Davido wako. Bwana mambo yanashaenda kuharibika hapa. Mimi ngoja niende kwa Nuru bwana dada. Hapa mimi ndio hapa naona kushavurugika. Na huyo Nuru ndio mna kazi ya kutafuta wanaume kwa vijiwani mabodaboda. Sasa ngoja Nuru atakachambua. Nuru, yani mguuni nilikuwa nakuja nyumbani kwenu. Na ungenikosa ungechelewa. Yani mimi unavyoniona hapa niko obvious ni na silesi. Nini kila shoga yangu maana wewe? Nikienda shoni, nikikojo mkojo unaniuma, mgongo unaniuma, kiuno kinaniuma. Yani ni mvurugo sielewi hata na umwa kitu gani nimechanganyikiwa niko obvious. Shoga yangu wewe utiaje. Yani nakwambia hiyo iteke ipitiliza kwenye usugu. Itakuwa UTI. Kumbe. UTI sugu kweli. Kama unachoniambia ni kweli. Yaani shoga yangu umepata UTI na UTI. Tunasema unaumwa. Nipo kuhusu shule na pepa hizi hapo shoga yangu. Unajua nitafanyaje? Nitamwambia dada yangu. Dada yangu wewe sipe. Mapepa mfunga jua. Nitamdanganya, nitamwambia dada,
naumwa na malaria, kichwa kinaniuma, atanipa hela, nitaenda hospitali. Kwa hiyo ile akinipa ile shogile, naenda kujitibia, naenda kunua zuma. Shoga usikalilia. Nakwambia hiyo zuma utakunywa mwarubaini. Wewe utakunywa mwarubaini, ukatafute magonjwa ya zinaa huko, mimi nikupe hela. Unajua ninapotafuta hela kwa shida. Yaani mwarubaini unakuhusu mama, hakuna zuma wala azume. Sasa dada, kwa hiyo wewe pesa zako akatumia majini. Mimi ndo mdogo wako. Kwa kama nauma wewe utaki kunitibia. Hivyo dada, mbona unakuwa na roho mbaya wewe dada? Roho yako chafu. Kwa nini nauma anaumwa na UTI ni usinulie dawa nikapona mi UTI ikiniua. Ulipoitoa hiyo UTI wapi? Aya wewe sogea. UTI kapata wapi? Sijui. Unajua wakati wewe shoga yako huyu, unajua anga zake zote na nimewafikia kila kitu. Hiyo UTI huyu kaitoa kwa nani? Choo changu kisafi, asikisafi. Sasa dada wewe ukimuuliza Nuru wewe ndio kipimo. Kipimo yenda kumoja UTI huyu. Sasa mimi leo nitakuwa kipimo chako. Twende kanionyeshe ulipoitoa hiyo UTI. Dada jamani. Ngoza na wewe. Twende. Wewe huyo kipimo. Twende. Jamani dada makopa kama mjambo jamani. Wewe jamani funga. No, punga, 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 sese. Wenga faka wasta.